Kwa tunaiona Azam ikishiriki mashindano ya klabu. Inshallah kwaweza kwa Mwenyezi Mungu msimu unakuja tutashiriki klabu bingwa. Zimesalia mechi mbili za maamuzi kwenye ligi na finali ambayo tayari kwenye finali umepata nafasi unarejea nyumbani. Kwa hiyo kuna battle nyingine ambayo inaenda kuchezwa katika uwanja wa New Amani. Huko kuna Mudathi, huko kuna Faisal Salum mbele ya Young Africans. Umeshinda, umefunga goli, umechukua alama tatu, lakini pale tunazungumzia kikombe ambacho kitaekwa kuamuliwa nani anakichukua. Uwanja wa nyumbani Faisal Salum. Finali inakuwa ina mwenyewe kawaida yote. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba tutachukua kikombe au tutafungwa, lakini finali huwa haina mwenyewe. Hata ucheze na timu ndogo, lakini kitu mechi imeitwa finali inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo acha tuone itakuwaaje. Kama Mwenyezi Mungu tujalie sisi tutachukua kikombe, basi tutachukua. Kama kawajalia wapenzani wetu kuchukua kikombe, basi atutapa hongera yao. Wewe unajisikiaje kuona Azam anapoteza mbele ya Simba na Yanga? Kama mchezaji sio wao tu, mechi yote ambayo tunaopoteza huwa tunaumia kama wachezaji. Yeah. Sababu hakuna timu ambayo inataka kupoteza mchezo. Kwa kama sisi wachezaji huwa tunaumia sana. Kwa sababu Azam anataka tuitoe hapa ifike, ifike mbali zaidi. Kwa hiyo tunapopoteza mchezo huwa tunaumia kama wachezaji. Lakini watu wanajiuliza, hivi lile goli uliowafunga Yanga, uliomba msamaha, ulifurahi sana. Eh? Ile ilikaje ile? Niliomba msamaha. Ulizunguka hivi. Yaani ile ishara ni nyinyi wote mlokuepo hapa, I'm sorry. Nimeomba msamaha. I'm happy. Hamna, nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha kwa sababu mchezaji ambaye yote yule sio mimi tu kutoka ukitoka timu ambayo ulikopo mwanzo kaenda timu nyingine kuwafunga, natakiwa waombe radhi. Kwa mimi nimeomba radhi kwa sababu nimekaa nao vizuri tu. Ikitokea siku moja Yanga anamhitaji Faisal Salum. Ikitokea Yanga anamhitaji Faisal Salum. Sisi kujibu swali. Lakini mimi nakumbuka uliweka wazi bwana Fei. Ili nirudi itokee moja mbili tatu. Sasa leo hii tunakuuliza. Mimi sasa hivi malengo yangu ni kwenda kucheza nje sababu Tanzania nishacheza sana na naendelea kucheza. Kwa hiyo malengo yangu mimi zaidi kwenda kucheza kwenda kucheza nje. Kwa hiyo nataka kusema ukitoka Azam hauna malengo ya kuchezea timu nyingine yoyote hapa Tanzania. Sio kama hamna timu yoyote ambayo kwenda kucheza. Zipo, unaweza kwenda kucheza timu yoyote. Ndio. Lakini mchezaji lazima aondoke na malengo ya mbele. Ndio. Kwa hiyo mimi malengo yangu sasa hivi zaidi ni meka sana mbele. Kwa hiyo natamani sana kwenda kucheza. Ukimaanisha kwamba ukurasa wako na Yanga umefungwa? Sijamaanisha hivyo kwa sababu mpira. Mpira sikana leo hapa, kesho upo kwingine, kwa hiyo inatokezea. Kuna kitu gani hasa umejifunza kwa mashabiki? Kwa mashabiki wapi labda? Unapokuwa Yanga ulisifiwa sana, ulivyoondoka watu waliongea mengi. Unakuta hata watu wa karibu nao waligeuka kuitetea club na sio Faisal Salum. Hiyo ni kawaida ya binadamu. Binadamu yote yule kwa sababu mchezaji ukitoka timu ambayo waliokuwa wanafanyia kazi hao watakuwa pande wako, lazima watakuwa pande mwingine. Kwa hiyo ni kawaida binadamu, leo unasifiwa, kesho unapondwa. Kwa hiyo pati moja ya maisha. Bado michezo miwili, pengine unaweza kututajia first 11 yako ya msimu huu bora kabisa ambao wewe umeridhika nao na unaamini kwamba hiki kikosi ndio kimefanya vizuri kuwakilisha wachezaji wengine? Ndiyo naweza. Namba moja Diara. Namba moja Diara. Namba mbili Yaokwasi. Yaokwasi. Kapombe leo tunamtoa. Namba tatu Pascal Msindo. Pascal Msindo. Mohamed Hussein tunamtoa. Namba nne Ibrahim Baka. Ibrahim Baka. Na amesema anakusubiri sana finali. Anasema nikufikishie huo ujumbe. Namba nne Ibrahim Baka. Namba tano Fontes. Fontes Mendoza. Ndio. Namba sita Khalid Aucho. Namba saba Pacome Zizwa. Okay. Namba nane Mudasir Yaya. Namba tisa. Namba tisa. Anacheka. Namba tisa. Namba tisa. Changanua Faisal. Nini Guede? Hapo namba 10 Faisal Salum. Umemwacha Pau Marijobe ujue. Nani? Pau Marijobe kuna funga Freddy. Hamna, mimi ndio nitaje kikosi changu. Oh, okay. Ni mawazo. Ni mawazo yangu. Namba 10 Faisal Salum.
namba 11 Stefan Aziz Ki. Kwa kikosi chako kina wachezaji 8 wa Yanga, 3 Azam. Kikosi bora cha Faisal Salum. Kwa upande wa Azam anatoka Faisal Salum, Pascal Msindo pamoja na Fuentes. Unaamini hiko kikosi kikipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa, tunaweza kupata kitu gani? Kutufanya vizuri. Au nitaje na sabu pia? Taja na sabu. Sabu kuna Clotus Chota Chama. Kuna Feiwana. Max Nzengeli. Mm. Kuna Mohamed Hussein, kuna yupo na Lusajo Mwaikenda. Ndio. Yeah. Yupo na huyo unazunguzia Fred. Ndio. Yeah. Kwa hiyo wapo wengi, lakini hicho ndio kikosi changu. Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki ambao wamekuunga mkono msimu huu? Waendelee kutunga mkono au waendelee kuniunga mkono. Msimu unokuja atafanya mazuri kuliko msimu unopita. Msimu unokuja atafanya mazuri kuliko msimu. Lakini huwa tuna utamaduni wa maswali ya yes or no. Yani jibu lake linakuwa jepesi sana. Yani unajibu yes ama unajibu no kutokana na nature ya swali. Angalia kamera ukiwa unatujibu maswali. Faisal Salum anaipenda sana klabu ya Yanga. No. No. Ni kweli unahitajika na Simba? No comment. Ni yes tu au no? Ile swali gumu. Ambalo halina majibu. Halina majibu. Unaiona nafasi ya klabu ya Azam kumaliza katika top 2? Yes. Yes, bila shaka. Bila shaka. Na msimu ujao kufanya makubwa kwenye mashindano club bingwa. Yes, bila shaka. Faisal Salum ni bora kuliko Aziz Stefan Ki. Sina jibu hapo. Lakini kuna wepesi tu hapo. Tuambie kama ni yes ama no, tufahamu. Hapo sina jibu. Kweli sina jibu. Siwezi kujibu hilo. Wewe usikujibu hilo. Hilo swali gumu sana. Swali gumu sana. Hilo tuachie wenyewe mashabiki, siwezi kulizungumzia mimi. Faisal, unatuficha kitu. Kwa nini? Ambacho unataka tukijue sisi hapa. Hamna kitu gani? Faisal anafurahia zaidi maisha Azam kuliko alivyokuwa Yanga. Ni kuridhika tu. Hakuna unajua kitu chochote kuridhika na ukifurahia sehemu ambayo ulikuwepo eh. Kwa hiyo unakuwa happy muda wote. Kwa hapo umeridhika. Niko vizuri. Tofauti na mwanzo. Tofauti na mwanzo, niko vizuri tu. Huu mjadala maana yake ni kwamba haiwezi kutokea ukajiunga na Yanga tena. Kama nilivyokuambia awali kwamba huu ni mpira. Muda wote unawezekana ukasema sio mwaka huu, mwaka unakuja ukaenda kule ambapo ulipotoka. Kwa hiyo mpira unajua mchezaji unafanya kazi kokote. Kwa hiyo inaweza katokea ukarudi, inaweza katokea usirudi, hivyo yani. Na katika hiyo ndoto yako ya kucheza nje, so far hujapokea ofa zozote kutoka Ulaya? Offers naona klabu ndo wanapokea. Ndio. Klabu huwa ndo wanapokea. Lakini mimi kama mchezaji huwa nataarifiwa tu na klabu, lakini hivyo. Nikushukuru sana na nikutakia kila la heri. Asante sana. Yes. Nikushukuru sana mtazamaji wa Crown Media kwa kufuatilia kipindi hiki cha Counter Attack. Siku ya leo tulikuwa na Faisal Salum, mchezaji wa Azam FC. Crown Media. Hapa ni nyumbani.